wameona ajabu kwa moyo kama huo. Tunakushukuru na hatutasahau. Hapa mheshimiwa unapendwa. Usiji ukafikiria kwamba upendi, unapendwa. Ni kura tu ukuja kuomba hapa. Lakini na hiyo pia tunampenda Raila. Sasa ninyi wote tunawapenda. Wote ni wana wa Kenya. Ukweli kabisa, baada ya mkutano huu tutaandika, tunamuita Raila baba. Baba, when you are away. When you are away, His Excellency the President of Kenya, Uhuru Kenyatta came to condole with us. Na huo ndio ukweli. Sindio? Hapa kwetu mheshimiwa, sisi tunapenda kuoa bibi wengi. Naona Dalmas, huyu mtoto alienda sio wa mama moja, ni wa mama wote. Ndivyo tulivyo sisi. Hata kama Machage hajaoa wa pili, bado ni .com, ni kijana. Ukioa bibi hao, lazima uangalie kwa usawa. Ukienda kukata nguo, kama ni cotton, unakata kitambaa na mina moja. Lakini ujue, mwingine atavaa mita tatu kwa sababu matakwa yake ni sahihi. Na mwingine atavaa nusu mita kwa sababu ni mwembamba kama mimi. Lakini wamevaa nguo gani? Lakini wewe kama una bibi wengi, uende ukanunua ukaacha moja. Au moja ukamnunulia kitambaa cha kichwa tu. Basi umeshindwa kuongoza nchi. Hiyo ndio desturi ya Mwafrika. Wewe ni mzee sasa. Sasa naona watoto wasichana jana, karibu tutasonga kwako tu. Una bibi na mimi 42. Jua vile unakata nguo kwa shonea. Wote ni wako. Awe mwebamba, awe mweupe, awe mweusi, awe mfupi, awe mnono, awe kilema, ni wako. Ukiwa rais wa nchi hii, wewe ni nguzo. Nyumba za watu wa Nyanza kwa wastani hujengwa mviringo na mti mmoja katikati. Nguzo inashikilia paa. Lakini ingiapo ndani ya hiyo nyumba, ukitoa makohozi unapaka nguzo. Ukishika majivu unapaka nguzo. Ukimpiga bibi akilia machozi anapaka nguzo. Nguzo hailalamiki. Itashikilia nyumba hiyo miaka yote hata kwa mateso hayo. Na ndivyo ulivyo wewe ukiwa rais wa Kenya. Sasa baba akatoka nje baada ya kukaa nje miezi mitatu. Akashikwa na Roho Mtakatifu. Rais wa nchi ya Kenya, tulimenyana ndio. Nimekubali wewe rais kwa shingo upande kidogo. Lakini wewe ndio rais wa nchi ya Kenya. Njoo tuongee. Na wewe ukajibu siku ya kwanza kabla hujaribiwa mawazo, nilikuwa nimekaa Uhuru. Ukasema nimekubali aje tuongee. Aungane tujenge taifa. Baada hapo mzee ukaingia huku ukatupa maneno, basi tumesikia hasira zako jana na juzi. Lakini ni hivi.
kuketi na kushauriana mzee ni jambo la hekima. Kuketi na kushauriana ni jambo la ujasiri, sio uoga. Ni jambo la ujasiri ukiwa kiongozi, na ukionekana umeketi hata wale umepingana nao kwa siasa, utapata heshima kubwa hata kwa watu wa Nyanza. Kuketi tu na baba, mimi nakuomba kwa hekima na unyenyekevu, wewe ni rafiki yangu, Raila ni rafiki yangu, wote ni marafiki zangu. Tuliza moyo, viongozi wetu, tuliza mioyo. Kijiti kinakuja kwa macho, kijiti chaja kutuchoma macho wana Kenya. Ketini ile hulitaki, kama ni mambo ya komiti ya uchaguzi ni shauri yako, sema hutaki. Lile utaona ni safi, chukua. Hakuna mtu anakushurutisha. Kama mwenzangu hataki chai, mpe maji. Lakini mkae, mkalete taifa hili pamoja, mkalete taifa hili pamoja. Mambo ya siasa nyingine, mimi sikuongea siasa leo. Hujaona siasa bado. Tutakualika ufike hapa, usipite kando kando vile Mheshimiwa Rege amesema. Lenga hapa, kuna watu wako hapa. Mzee Raila amekuwa mzee sasa, ni mzee, lakini tumheshimu bado. Wewe unajua nakuitia nini wewe? Kwa hivyo karibu, lakini nikudokezea mawili matatu tu. Nimeona umejenga reli kutoka huko Lamu waenda huko, mkoloni kajenga kutoka kapita kwenu akaenda Kisumu. Tunataka reli ipite hapa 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 Rongo iende Sudan. Kidogo mkono mmoja uende mpaka Sori Karungu huko, kwa sababu hapa ndilo shina la mapato ya Kenya. Samaki wote watamu watamu watoka hapa, mahindi yote mnayokula yatoka hapa, sukari yote tamu mekunywa saa hizi yatoka hapa. La kwanza hilo. La pili, barabara zetu tumesahauliwa, umeambiwa kisi Migori, lakini kuna ambazo zimechoka kwa mpango. Nilikuwa kwa wizara ya barabara, zimewekwa mpango, zimefinyiliwa. C13 twadokezewa vipesa viwili viwili, C13 kutoka Muhuru Bay mpaka Ngorongoro huko Naro. Tafadhali kaza mkono hiyo ilimwe. E166 kutoka Sibanyi kenda mpaka Masaini, hata wafadhili wa Slovaki wametoa bilioni 4.2 na imefinyiliwa. Ilimwe twataka pia utusaidie usafiri kwa maji, tupate meli nzuri nzuri, sio ngarawa kila siku za kuzama. Pamoja na kilimo na mengine tutakwambia baadaye. Leo tumekuja kwa majonzi kumalizia. Natoa rambirambi zangu kwa ndugu yangu kiongozi wangu wa siasa, yeye ndiye alinileta ODM huyu, alinituma kuja kunitongoza. Poleni, Mungu awafajiri afariji, Mungu abubujukie amani mioyoni mwenu. Asanteni. Sasa nataka